Sasa kama Brian Chira alikuja na ujinga ujinga yake hiyo ya kunini ya kuvaa kama mwanamke. Utakuta kuna watu ambao wanachangia na wanafurahia. Wanafurahia ujinga kama huo. Unakuta pia kuna supporters ambao wanamsema wanampenda. Wengi. Mm. So unakuta yeye anakuja anakuwa kama Mungu kwa watu fulani ambao wanamwabudu. Mm? Na hapo mwabudu basi hiyo roho inaingia ndani yao. Mm? Na hapo ingia ndani yao hata unakuta watu nao wanapewa watafika tu mahali nao unakuta nao wanataka kukaa kama wanawake. Mm. So in Kenya lesbian roho ya lesbian imekita mizizi sana. Sana. Na I think sasa hizi tunasema nao inaenda almost karibu 20% ya Kenya ni lesbian. Na isipodhibitiwa tasumbua. 20% ya Kenya lesbian na gays. Hiyo roho isipodhibitiwa hapa Kenya itakuja kuhangaisha watu sana. Mm. Na unakuta sasa hapo ndio unakuta kuna madhabahu mengine yameinuliwa Kenya. Na ya madhabahu yameinuliwa ndio unakuta sasa ndio unakuta mambo kama haya sasa ya haya madhehebu ambayo yanatokea yametoka wapi? Ni roho ambazo kama hizo zinapoingia ndani ya watu. Wanakosa kujielewa, wanachanganyikiwa. Na mtu ambaye anachanganyikiwa anaenda anywhere. Anaenda huku kwa sababu amechanganyikiwa. Yes. Kwa sababu niliona mahali wakisema maybe wako na maybe ni shida ya akili. Like hivyo mwanamke kuvaa kama mavazi ya mwanamke ama kubehave kama mwanamke. Kuna watu walikuwa wakisema maybe ni shida ya akili. So hapo watu kama hao ukiangalia vizuri wanakuwa possessed. Na mtu anayekuwa possessed anafanyanga the opposite way ambao watu wengine wanafanya. Mm. Na watu ambao ni possessed unajua sasa wengine inakuwa ni kama comedy kwa watu fulani. Mm. Na watu wanafurahia tu ujinga kama hiyo. Mm. Lakini Chira ukimwangalia vizuri mtu yuko possessed. Hata wanaomfuata hiyo roho imeingia ndani yao. Maana unakuta hata nao pengine unakuta wako possessed. Mm? Maana sidhani kama wewe unasupport yule mtu yuko possessed kama wewe mwenyewe haujaanza kuwa possessed. Ni vigumu sana. Kama wewe akili yako tu mamu kabisa, uwezi support mtu ambaye yuko possessed. Kama for example, nataka kuangalia Kenya. Makanisa yanahubiri ukweli. Washirika ni wachache. Unaniuliza ni kwa nini? Kwa sababu watu hawataki watu hawatakagi ukweli. Uongo ni tamu kushinda ukweli. Saizi nikitaka kukuoa lazima nikudanganye ndio uingie box. Nikwambie ukweli utanikubali. Lakini nikwambie uongo utakubali. Eh. Nikikwambia sasa nikikwambia sasa mimi nina nyumba. Niko na plot Runda. Niko na plot Kileleshwa. Na sasa najenga sehemu inaitwa Utawala. Na pipeline. Pia niko na building na nini. So hiyo uongo peke yake itafanya uingie box unipende. Kweli? Mm? Na utakuta hata wanawake wengi saizi. Wengi hata mimba zenye walipata through uongo. Walichochwa. Eh. Wengine hata watoto wenye walizaa through uongo. Hmm? Na kuna mtu unakuta alidanganywa, akapewa mimba ya kwanza. Akadanganywa, akapewa mimba ya pili. Akadanganywa, akapewa mimba ya tatu. Akadanganywa, akapewa mimba ya nne. Akadanganywa, akapewa mimba ya tano mpaka ya saba. Lakini pasa hiyo si kurogwa ama? Hmm? Eh? Hiyo si kurogwa. Sasa spirit ya uongo ikiingia ndani yako umezoea kudanganywa. Udanganywa tu. Kwa sababu inaonekana wewe mwenyewe labda ulipanda mbegu ya uongo. Wewe ulitangulia kudanganya watu. Ladies and gentlemen, Eric Komodi hapa, president of Comedy Africa. Yo yo, this is Kushman, pedi wa magenge. Mambo vipi watu wangu wa Nairobi na Kenya mzima? Subscribe kwa stories za nini? 254 across all social media platforms. Hapana kuchanganya. Na wewe ndo dori, subscribe right now. Pinya sahi. That way of being